Na mtazamaji, familia ya mtoto aliyezaliwa na kudaiwa kutoweka huko Mombasa sasa inataka wataalamu wa kibinafsi kuchukua sampuli za DNA ili kubaini iwapo mtoto aliyefariki ni wao. Na familia hiyo sasa inapanga kuelekea mahakamani Jumatatu ili kupata agizo hilo, wakisema wanatilia shaka sampuli zilizochukuliwa Alhamisi kupitia taasisi za serikali zinazochunguza kisa hicho. Julia Stone na mkewe Masi Masambaga wanahofu kwamba huenda wasipate haki endapo watategemea matokeo ya DNA ya sampuli ile kuliwa na serikali. Na matokeo hayo yanatarajiwa kutolewa baada ya wiki moja.